Siku tena wakati wa Sankesa Yesu alipokuletea, Yesu alipiga nduru nia ya kwamba heli lama sabatani, lama sabatani, Tanzania ina maana Nyasacha, Mungu wangu ndiwe yangu, mbona wameacha wikanyo na hapo na ngamano geno pamirari Marekani nguo ambayo ilikuwa imefunika mahali patakatifu ya hekalu, na yeye kidieleo cha Mungu ilikatika kutoka juu mpaka chini. Tumie baadini Yesu kama inua mkono kwa Yesu hivi, anijue Obondi aombo, nijue Obondi aombo, awoda lebo kugelo, mwana wa alebo kugelo, mwana wa Sauti Nyanza Loka, ambaye amezaliwa Nyanza Kusini, kaunti ya Migori, kaunti ya Migori, msenta mwenye kwenye Rame. Karibu na senta ingine ndogo inaitwa Rame. Aliwe mbala walisie, hapo ndio baba yetu iko, kendo bala na nikanyo habi. Tena baba yangu pia iko hapo. Wakimaduwa mlo mwangu duto, neno kuu ushindi hawa yote, ndio neno mari Yesu Kristo mbili Yesaya. Ya kwamba mimi ni mshuhudaji wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wala sopule mkini chanini, ambaye ameandaa nafasi usiku wa sasa. Niko kipuli chalo jimusegore, sababu huenda kama masaa umeshaoana, ndio penye nukino marni. Tena dunia ni usiku ya kulala. Watu mechunye nyime sani, neno ambalo limesimama mbele yake sahizi. Mara dogo pakuchinde ngabia. Nilikutana nayo kama mapepo wa manibana. Nilichinde shanga kwa mdepe. Tena mapepo walikuwa wananitesa na maradhi. Manongoa mpepo wengine ambayo ilikuwa ukaribu macho zangu. Nilibana dola nuri uroda upani. Ziliweka mdomo wangu ikawa kwamba ukangalia sehemu ingine. Leo kupoda kinga misiku. Wanatembea nami wakitafuta matibabu. Moga upoda ile juwa mara uma. Wanatoa nami kwa mganga mwingine mwenye uvumi. Mungu na kwa mwenye usingo. Aliyekuwa anaitwa Akongo binti wa Usingo. Akongo ndio Akongo alikuwa amefunga nyuki, tumbili na nyani, na upako wenyewe mbinguni. Alikuwa anajisifu na hiyo mnyama ya tumbili. Wengi na gamusoro kunyuki. Macho yangu ambayo alikuwa umekuwa kipofu, kwa ngani ringo malumali ngugu. Ngozi ya macho yangu alikuwa anakimbia kwenda juu na ingine kwenda chini. Na bangi ya tunalo wengi ndio tumewa. Na ananiangalia, anaweza kufikia kwamba zinaona vizuri. Mbagi chuo leo ni na kuchuni kubwa. Na zilikuwa zinanidonga na kana kwamba nidongwa na nyoka. Akongo maika au ya kumarutu suwano kitamba. Akongo angechukua dawa ingine na aswande kwa kitanda. Kepa kanino pinyata au tobi yengine utongo wangu. Ananiweka na kilala kifudifudu kisha anatumia kwa macho yangu. Nami ya tomorrow ni Mungu nisege. Nimepewa dawa ingine ambayo inaitwa sege. Na mado sege nichege kwa kutamwe. Nimepewa sege miezi mitatu na jawabu imeshindikana. Ndio kwa hii baada tomorrow na jalama. Wanatua nani kwa mwanamke mwingine mwangozi. Mungu ni Deti, Mungu akipincha ndoa bitoro. Anaitwa Deti, anaishi kule Chandia Dukwetu. Ndio baada na jalama jiana nyaka Mombasa. Yeye pia ni mtu mwangozi, watu wanamtokea Mombasa. Deti kalamu na nyaka simbi na yemo. Deti alimwambia hadi na maji ya simbi na yemo. Ndio nani kaparo to alipiu na nina nifuta. Tenda ningelala kifudifudu akinimwagilia maji kwa mapua. Ndio dunia tutabidi yado hotamu. Maji inaingia hadi kwa bongo na jawabu imeshindikana. Chuga munga bubura munda huwa bala wabia kwa. Roho yangu ipata faulu nirudi kwetu niende nikafe. Tetina neno pede msutamuro wote manipa. Sababu niliona tumaini imekosekana kwa wale waliokuwa kufikiri. Neno bole mwofu. Injili iliyonitoka upofu. Gaya alipojia mwene pende manitini. Ilihubiriwa kama watu wanne ndio walikuwa. Udoe umejapa magamburungu. Udoe mwana wa kabagando rengo. Hadi nimesubiti sikuduwe nimanye kwa mboga. Wakira na stibi mjokua mboga. Umama na manya karachuni. Na mamangu binti ya karachuni. Mutira kama mama kubaba karwa kanguru.
nilipelekwa pale nikishika mkono nikizama waniona na nao pale watu mwananengo kama siku nimevaa hiyo angao nimeona nayo ndio nao watu na Mungu wengi wanasura na nikitinapo wengi kuna matendo kama nataka sana na wangu nilizalishwa nizuie machangu nilikuwa na sio toka ndogo tunaangalia ndio mchali mtu na mwantisha usiku ambao nataka kama usiku ambao tuko saizi ndio ngolo ngombe ya dominikosi ndio mwana nibaki kwa mnyumba na matrasi ndio kumaanisha watu ndio Isaya mtumisha nisoma nani ambaye anakuletea Isaya hawa tunikala tena na tubinya golo utatoka ndio sema kwamba nimekuta kishika mtu nani anaweza mtaka mkono mwenye hapo ni tona ni watu wanadala wanaona kauli mtonda jioni waliambia mwenyewe kwetu ndio amenishika wakanyamaza nani ndio Yesu agola nganya rogolo na piwoti joto na kuna Yesu mwenye anaweza toa mtu kwa mkono wa nguvu mtu ni hiyo mnachoma Yesu madana sana usiku wangu ya mimi ni kuanga Yesu Nazareti ndio wachimana ngolo Yesu mbele ya baba ndio ya baba ndio maana unitoa pofu na tamasha mdomo wangu kwa hapa ni banyimo ya altakora na leo na bandi baadaye watahubiri nguvu ya Roho Mtakatifu kaingia mashango sana na muona pale sana na sokwana nimeshaona neema kama Mungu ameshanipitisha hicho tunaenda tali mmoja yare tabia na ngadi pinki sababu mnamshindani na kaka na refu na dazaka ni kadi sababu na usiku hicho mtu mwanamke wengi amengema na anbiwa na bala maneno yote ambayo ilikuwa inaleta uharibifu kwa mashango ilikuwa ni bimba ya kwetu wale wadi huona na wamepinda Tanzania kubiwa na nyoga ambayo babangu alitoa kule Tanzania akiingia naye kwa nyumbani ndio sana ndio mtu kuingana ni kitu kama huo tu tena wakati alikuwa anaingia bunduki ndio alikuwa anamleta akitembea naye tunapiga leo kabla wenyewe chimutu usiku tunagiza sasa mwingie kwa maneno mengi yote mabaya utosea yale balani maneno mazuri yameshahubiriwa kwa ubema ndio punyo tunabaya ukawanuka tena maneno mazuri yamefundishwa tukiwa hapa hadi tunamari na hilo mari tuko kwa usiku ya mwisho wachibadi yana mabapaa sana maneno ambayo nataka nikumbuke saizi ni ofisi ya kwamba kila afisi ni barua tukionyesha ni barua na ofisi na rabasa ukiandikiwa barua kile kinaonyesha ya kwamba umetoka ofisi ni amri au ni kitu ndio nijichua sekao ndio pauni nilikuwa nasikia kufundisha kwamba wake na wanaume wameshachukua vitu zao kwa kiwanja kata disaika kama na ndio hata kama wameshachukua hivyo sababu ndio na moja ndio huenda kuna yule mwenye anaweza baki hapa ndio huyu napenye nimenitunga mdomo na timna ambaye Daudi akauliza kwamba je kunao mwenye amebaki hapa niwe neema ukimwona tena ndio msingi wa kumdomo kata nichungulo usiku kuna neema ambayo itafanywa mwanamke amesalia ama mbaba amesalia hata kama nchini pauni sana na hata kama kupoi uga saizi pauni ni kanisa kwa mwaka wa pabo na hii uga ilikuwa inataka kama birika ya toba utala kola mwana ni hapo saiba tena ilikuwa inakaa kama ile ilikuwa Bethsaida na vitu tumeroto mbona chuma nundu roto na chango ambayo maji ilikuwa inabubulika na yule mwenye mtangulia kuingia alikuwa anapona wewe unapata kulitu hii ya mbinguni tulikuwa tunaona jinsi maji ilikuwa inabubulika usiku na asubuhi na mara Bethsaida kanyo pale kwa birika ya Bethsaida wewe unaona chua mbona shughuli ilikuwa ndoto na wewe ulipatikana mwanaume aliyekuwa amekaa hapo kwa miaka 38 wewe watoto ni kaidi tatu mrefu jikongo na donyo kando analia akisema kwamba maji kitabuliwa watu wanamtangulia kisha mnabaki baada ya hapo yule bako bora katabicho baba hii nitapata mke fulani ama mwanaume wataka iti na kumuri chamabango mkini chango kumureti hukuji ambaye hata kama anashuhudia kwa maneno makubwa ya kwamba ukimwi unapona na ugonjwa unaacha watu sabara ni pupe mara mmoja bwana ukimwi mwenye mwiro pengine ako na chupa yake ya vitongi vya ukimwi walikuja nayo moja wa nyuku pondo kama wote wangu tomu wa nyoka takudwa nugu ambayo pia alikuwa na kunywa akituficha akiosha uso kama na kunywa maji usuri ukimwi chango tuweza na nukuda kudiyebu ameshasikia kwamba ukimwi inapona na yeye anarejea vidonge zake hata huyu duru ni yeye na wao awira oda ukubwa jinsi alikuja na madawa zake amepenya anarudi nayo ukinona chini nipie kama wadu wadio sana usiku nakwambia kuna sehemu tunataka kwenda saizi ndio kama wadu wadio na ekamu dingoe rada sita tena mahali tunataka kuelekea ndio pale mahali wanaweka hamu wenye sumi chupo ndio nasa yudinide unaonyesha
leo. Kama tunikanga popo yo. Na kama kunayo mtu hapa kama hajapata. Kama wale wabie mimi bora hapa sitamu. Sasa tunataka kuona mahali wataweka amri. Kaje mjitiji kimoja nao. Hadi yule mara mpiga na hapa sitamu sana. Hapa pia kuna vitu sahihi atapata ya kwenda sahihi sahihi. Hii bado Yesu Yesu mkono kwa Yesu mwana wa Mungu. Hapo sana japata. Nimesikia sala mwenye nguvu. Watu masoma Mungu ikemo na wale ambao nimesoma amenakulia kwa Biblia. Watu ni kitu watu msalaba. Inasema kwamba sababu ya neno la msalaba. Ni mfua ndio malao. Ni upumbavu kwa nao wanaopotea. Ni takuja sawa na wanamereza. Na ni nguvu ya Mungu kwa sisi tunaoambiwa. Tena sana hadi wanapari ni Mungu na msalaba. Usiku sasa nataka nikumbuke kile kinaitwa msalaba. Ndio wanapari kama msalaba ni upepo. Tena nataka nikumbuke mahali msalaba uliwekwa. Na kama wote ndio mimi bora hata sita. Hapo ndio mahali tutaenda mahali wataweka sahihi. Ndio wataa asana na msalaba. Hapa kwetu nimeshaona msalaba. Ndio yake ndio na mabaya na nyola. Tena hadi kwa Ibrahimu mzuri nilikozaliwa. Na wanakuwa msalaba na ndio ndio hekalu. Tulikuwa na msalaba ambao uliwekwa mbele ya hekalu. Sababu ndio tunia likuni ndio ndio msalaba. Wakati ulikuwa unaingia ungeweza kutoa giza hapo kwa msalaba. Sana ndio wanabeba msalaba na bero. Nimewahi ona wenzangu ambao pia wametengeneza msalaba mzuri. Sababu ndio unapanga tutunye unapanga. Sasa vile unaweza pata mtu amebeba kitembea naye. Ndio pia na timu na bila unarudi. Ndipo kuna wengine anaweza weka kwa shingo. Ndio pia msalaba ni bure leo. Ndipo kuna msalaba ile inawekwa kwa kaburi. Kama mtoto Biblia inataja kwa msalaba. Ambapo mtakufa hapo juu ya kaburi na kwa msalaba. Msalaba ambapo Biblia inasema. Msalaba ambao umewekwa juu ya kaburi. Ni picha ni mtoto wa kani. Ile inakuwa na mtu ana hali ya nuka hapo. Wakati ndio ndio. Na hata kama haupana mtu. Na ritendo pata mimi mkono ya kupika ama ya kuwakesha moto. Kaja kuoka hivi kilimo. Na mtoto akichukua na kuletea. Ndio kuliko ndio kudumu. Unamrejesha leo na mbao umeshaua kitu. Na yeye na mwanadamu. Na nikuli tu hiyo ni mbaya. Unitimbi na nikuli. Na kuna ile uvumi ambayo tupate. Ndio ngoro pilisakwa. Baba wengine kule sako. Ndio ndio chuo na dichuo. Msiraki mwanaume aliuliwa. Kama yudiko dichuo basi na. Alipopatikana mbele kufanya usiku na mke fulani. Chapu kichini na dichuo na kisha akaanza kazi yake na uasherati. Ndio sababu ndio. Baada ya wakati aliuliwa. Chapu teroriji ndio nani balana. Akaanza kufanya usiku na watu walioko kwa baba. Ndio ndio nani wale na teroriji. Na watoto wasichana waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanafanya leo usiku. Ndio chuma na ndio msalaba. Nalo hilo ilifanya hao watu watengeneza msalaba. Ndio ile mtapima mama yako. Na kiwekwa kwa shingo ya mtoto mwingine msichana. Watu wanauona ni msalaba. Wale ambao nilishangaa na hiyo msalaba. Sababu ndio ya kama wakati ile kitu ilikuja. Ndio teroriji. Ili fanye nayo usiku. Ndio boy pia mmoja kama mtu. Na hiyo kitu inabangusha chini fike nayo kwa damu. Msalaba na tumini. Kama msalaba uko kwa shingo yake. Na kadri leo salimu tu. Hii asitaki kueleza saizi na usiku. Msalaba hadi waneno na wewe. Msalaba ambao nataka nieleze. Ni tako mara shuhuda ndio. Ndipo ambayo na watu wanaishi kwake. Msalaba na
msafara kulikuwa walemavu na hiyo msafara hapo. Wakati Yesu alibeba msalaba akaanza kukanyaga chini akielekea Golgotha. Msalaba ilikuwa mzito na kama shujaa amebeba, alikuwa anaanguka chini, anainuka tena. Kile ilisababisha msalaba ilikuwa mzito, ambaye alikuwa anaanguka chini. Sababu ya msalaba ilikuwa imebeba mapama ambayo sasa anaanguka nayo ili aitoe chini, akikuja nazo juu anazuiliwa. Kile ilisababisha msalaba ilikuwa mzito. Sababu ya msalaba ndio uwele taafu ambaye hakuwa ameoa, alikuwa kwa msalaba. Sababu msalaba ni mzito, sababu msalaba ulikuwa imebeba walevi wako kwa msalaba hapa ya msafara inaenda Golgotha. Haleluya! Msafara chana Golgotha, msafara inaelekea Golgotha. Wale Mungu anawachilia ndio Bwana anasema utazama wana mtagi mmoja watu kuna hapa watu wa Golgotha kwa Golgotha watu msheni lala kwa amri ni wasayuda kwa tumeshapata msafara wa Golgotha kwa ile Golgotha wananeno watu wanaona Golgotha hiyo kitu matendo vitu ambavyo vinafanyika. Haleluya! Msafara wa Golgotha, msafara wa Golgotha, tunazibeba tunaenda nazo wanawatumia. Ndio maana sema kwamba kama Simon, wakati Simon uneno Yesu ameona Yesu kama shujaa anamenyana kwa bao na bao, Simon akakuja bao akachukua upimo akaibeba upimo alala nayo dakika chache Simon akatoa shingo. Anasema ya kwamba kichwa ya ndovu inabakia mwenyewe. Na Yesu akasema ya kwamba nikitokeza kama ni mzito nikanyang'ana nayo sababu